الو بجانا من فراها من فراها leo tulikwenda huko pande wa yala kuzika marehemu profesa magoha nikamwambia ndugu yangu rwanda ni kapa kona kona hapa tu hatuwezi kupita bila kuingia nyumbani na kusema jambo nataka kutoa shukrani kwenu ni watu wa nyumbani vile mlipiga kura kwa fujo kwangu wana kura yenu ilinyesha kama mvua sivyo sivyo kwa hiyo mimi natoa shukrani kubwa sana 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 ile mshale mlirusha ilipiga swara huko silipiga swara wale wengine mnawajua halo halo wale wengine wanajua wakakimbia swara yetu wakanyakua swanyakua lakini mimi nimekuja kuambia nyinyi msikufe moyo walichukua ng'ombe yetu ati wanakimbia naye tufanye nini tuende turudishe ng'ombe yetu turudishe Ungepo nasema tuende tukarudishe ng'ombe yetu nione mkono hapa. Sisi tunajua yale yote ambayo yanafanyika. Najua nyinyi hapa mko na shida mingi zaidi. Gharama imepanda. Sivyo? Walisema watateremsha bei ya unga imerudi chini. Walisema bei ya mafuta itarudi chini imerudi chini. Eh? Si kila kitu imeenda juu juu sivyo kwa hiyo sisi naambia nyinyi ya kwamba hawa jamaa walikuwa wanafanya porojo peke yake walikuwa hawana nia ya kujenga uchumi wetu ushuru imeongeza kwa kila kitu hawa jamaa wanadai ushuru hapa na pale sivyo hata karo ya shule imepanda ama sivyo sivyo walikuwa wanasema Uhuru ndio analeta shida Uhuru si ameenda nyumbani? Si Uhuru ameenda nyumbani? Umeona afueni? Kwa hivyo sisi tunaambia nyinyi ya kwamba ukombozi inakuja. Nataka nyinyi mkae gangari. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione mkono hapa? Sisi tuko pamoja na nyinyi. Tuko pale na Eugene Wamalwa. Tuko pale na James Orengo. Bwana Wandae iko hapa. Jezi la Azimio. Azimio. Nikisema Azimio inawezekana. Azimio? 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 Kuna wale wengine wabunge wengine ambao wanapelekwa kama kwa mnada. Wanapelekwa kama mnada kama ng'ombe inapelekwa kwa mnada ati wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo hakuna maendeleo state house hakuna maendeleo state house wale ambao wanaenda kule wanaenda kwa sababu ya tumbo yao unaona vizuri tumesema kama wameshikwa na umalaya ya kisiasa waende tuende tuende Tumesema ya fadhali tubaki wachache ambayo wako na msimamo kuliko kuwa na kikundi ambayo ni waoga wote na watu wa tumbo. Mnakubali namna hiyo? Mbunge ambaye ameenda aende kabisa. Sio? Sisi tuko na wananchi. Nataka kusimama na nyinyi ili tuhakikishe kwamba haki yenu imepatikana. Sisi tulisema maskini watapata 6,000. Sili nisema nguruwe sita. Sisema nguruwe sita. Sivyo? Na elimu vile vile tunasema watu watasoma bure. Sio? Hiyo tulikuwa tunajua mpango pale pesa itatoka. Hawa jamaa walikuwa hawana mpango yoyote. Walikuwa wanadanganya watu tu ati hasla. Hasla. Hasla imeenda wapi sasa?
Hata si upumbavu hiyo. Si upumbavu. Kwa mimi nauliza nyinyi, mko tayari? Mko tayari tena? Ngapi wako tayari nione mkono hapa tena? Wacha sasa nimpatie ndugu yangu Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Hongera na nyinyi. Asante sana ndugu yangu. Luanda oye! Luanda oye! Luanda hamjambo!